Habari zenu ndugu zangu wana TikTok, wadogo zangu, marhaba, wakubwa, shikamoni, Waislamu, asalamu alaykum, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kweli katika harakati zangu za kutafuta kibali cha kuishi nchini Afrika ya Kusini, kweli katika pitapita zangu Johannesburg, South Africa, nikakutana na mwamba mmoja, mtoto wa Kinondoni. Akanambia, bwana sikiliza, sisi South Africa tumetia mfukoni, yani wewe ukitaka kibali cha kuishi South Africa leseni, tafuta randi 1000 kama 130 ya Kitanzania. Tuletee sisi tunakufanyia mpango mzima. Yani hapa sisi ofisi tuliposimama, hata ukitaka miuli ya ikulu ya South Africa inapatikana bila gharama. Ni kama mwanangu ni sio mchezo. Kinondoni nimehamia South Africa. Dakika za mwisho mwanangu mimi nikaenda kuforce mzee ndani ya saluni kutafuta vitu vyangu kama 4 hivi vya kutengeneza dreadlock and styling. Kweli mzee nikapata hela hiyo hapo, mzee nikamtafuta yule mwamba Kinondoni, akaniletea leseni, akaniletea kibali cha kuishi cha ukimbizi South Africa. Kweli mimi moja kwa moja sikuchelewa, nikampigia simu mwanangu Bokasa ya Mbongo Ngei Kingwendu, akaniambia mwanangu njoo sehemu moja panaitwa Mayfair, kuna mall inaitwa Dragon City, humo ndani yadi ya Wasomali na yadi ya Waethiopia, wana malori kama yote. Ukifika hapo getini wewe cha msingi wewe yani usicheleweshe, wewe salimia tu Kiswahili, kwa sababu hapo mlinzi alikopo hapo ni Mkongomani, anajua Kiswahili. Utaingia ndani, ukiingia ndani utanikuta mimi, nitakupokea na kila kitu. Kweli mimi nilifika pale getini ndani ya Dragon City katika hilo mall, mzee nikatoa kijiti changu kwanza nichopewa na mganga wangu Miono Tanga, nikakingata nikaanza kukitafuna, nikaomba Mungu nisaidie, nikiingia humu ndani nyota yangu ing'ae, yani matajiri wote wanipende humu ndani. Kweli dakika ya mwisho mwanangu nilipopita mule ndani, kufika mule ndani nikakutana na mwanangu Bokasa huyo. Bokasa akaniambia mama, akanipeleka kwa mshua wake anaitwa Maru. Akamwambia bwana, huyu dereva mwenzangu nataka umpe kazi. Akamwambia kama midamu nataka kumpa kazi huyu basi haina shida. Moja kwa moja basi wewe unabidi umfundishe kazi huyu ili aiwe kazi inafanywa vipi. Kweli Bokasa akaanza kuzunguka na mimi katika South Africa mzima, ile mikoa yote, sijui Cape Town, Mpumalanga, sijui Mokofongo, Mokopane, sijui Upington, Richard Bay, sijui kila mikoa mwanangu nikakanyagia. Dakika ya mwisho kazi nikaijua, nilikuja kuijua kazi mwanangu moja kwa moja nikapewa chuma yangu. Sasa hiyo katika kupewa chuma yangu mwanangu, katika piga misele South Africa mambo yakawa mazuri. Mzee nimepanga geto langu 2500 kwa mwezi, nalipa mwanangu kama 350 hivi. Kweli dakika za mwisho mwanangu nikaanza kutamani sasa kuishi na mwanamke wa South Africa, kwa sababu maisha peke yangu siyawezi, kwa sababu picha linaanza geto yenyewe nalipa kodi ya mwezi mzima, lakini silali kwa sababu kila siku mimi napiga nolinda, tunaizunguka ile South Africa mikoa yote kusambaza mizigo ya madukani, kwenye maduka ya Ethiopia, maduka ya Somali, South Africa mzima. Dakika ya mwisho nikaona siku moja mwanangu katika pita zangu mzee nimeenda zangu Mpumalanga, kuna sempa inaitwa White River, nikakutana na mtoto wa kizungu, mtoto mkali. Nikasema yule mwanangu mimi naluka naye. Kweli mwanangu yule mchumba mwanangu mzee katika kumapproach mwanangu mchumba kanielewa. Dakika ya mwisho akaniambia midamu unakaja Johannesburg, mimi toka nizaliwe sijai kufika Johannesburg. Kwa hiyo cha msingi ndugu yangu mimi nataka nikaishi na wewe Johannesburg. Nikamwambia basi baridi usikonde, jipange, trip ijayo mimi nikija na kuja kuchukua. Kweli trip ijayo mwanangu nikapata trip ya kwenda kule ndani ya White River Mpumalanga. Nikamwambia mwanangu jipange, kajipanga mtoto wa kike mwanangu, kachukua begi lake mwanangu mzee kamtia kwenye chuma mwanangu, moja kwa moja paka Johannesburg. Tufika Johannesburg mwanangu, dakika za mwisho mwanangu akaniambia bwana, hii kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha baridi kali, winter time, cha msingi tu ukachukue pombe. Kweli mwanangu nikaenda kumchukulia mipombe, nikamchukulia minyama kutafuna, tukaingia tu magetoni. Kufika magetoni mwanangu, dakika za mwisho kula mtungi. Mzee nikazima kwa mka asubuhi, nikimwangalia vizuri na mwanambe kavua nguo mbele katuna. Nikimwangalia hivi maziwa yamepotea. Nikamuuliza wewe vipi? Mbona ndugu yangu kama hivyo? Mbona maziwa huna? Jana nilikuwa na maziwa. Mbona uko mbele una jinsia kama ya kwangu? Nikamuuliza are you gay? Akaniambia yeye amwegei. Nikamwambia mimi I don't like a gay. Yaani mimi sipendi magay, sipendi mashoga. Akaniambia bana, kama if you don't like a gay, why yesterday you fuck my ass? Kwa nini upitake kama upendi wewe mashoga? Mbona jana ulinipelekea moto? Ngama mimi sijakupelekea moto, mimi nilikupelekea moto pombe. Picha linaanza mimi jana nilikula mitungi na wewe tumekula mitungi. Dakika mwisho mimi nilikuwa sijui kama wewe shoga. Kwa hiyo dakika mwisho wewe alokupelekea moto so mimi ni pombe. Kwa hiyo dakika za mwisho bwana sikiliza, mimi mzako sifagili mashoga. Dakika ya mwisho wewe bwana jichenge rudi kule. Akaniambia sikiliza, mimi kunifukuza naenda za polisi, naenda kushtaki kama wewe umenibaka. Na dakika mwisho utaenda kuoza jela. Mimi nikaenda kuomba ushauri kwa wabongo wenzangu wakaanza kunitenga na kunikimbia, kuna na mimi kama mimi mshenzi na kana shoga, na lile shoga dakika ya mwisho kile ningelifukuza ninaambia habari kama hizo. Kwa hiyo dakika ya mwisho bwana pati ijayo pati 12 nakuja, fuatilia ndugu yangu ujue kisa na mkasa kiliishia wapi.